السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تو katika مسجد نور ريروتا ikikuwa basi ni katika kumalizia mfungo wa Ramadhani. Kama Salim Peace TV tumejaja hapa angalau kukuonesha jinsi ambavyo Waislamu wanaaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni Jumaa ya mwisho kabisa ndani ya mfungo. Basi kwa ni Jumaa ya mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hapa Riruta. Ukiangalia basi tu Waislamu dunia mzima sawia na hapa wanaaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ndio Ijumaa ya mwisho kabisa ndani ya mwezi huu mtukufu, ikiwa ni Ramadhani ya mwaka 1445. Basi rasmi kabisa Ijumaa ya mwisho ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama Salim Peace TV tumejajaa tu angalau basi kuwafahamisha taswira jinsi ambavyo Waislamu kote ulimwenguni wanavyo basi tamatisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kutoka hapa katika Masjid Nur Riruta ndani ya Kawangware, jiji kuu la Nairobi, jimbo la Nairobi, nimekuwa mie wako Salim Peace ndani ya Salim Peace TV. Masalam.